丸、堀内の前、どうでしょうか、ここやけど、ここはカネボニー。Ananyanyua mashabiki mkubwa uwanja wa Amani. Na wengine wako kwa mkopo huku mashabiki. Simba wanasema tulieni, lakini ndio tayari ilishaingia hilo. Awadhi Salum. Mtangulizwa ndani ile. Beno Kakulanya akapishana nayo. Angefanyaje? Maana aliruka ile kabla hajafika chini, mpira umeshatua kule kwenye nyavu. Wanatangulia Mtibwa Sugar. Ndio kusema wanatimiza ahadi ya Humudi.